الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. بإذن الله الكريم نذاني تمكوا تكزمزيا baadhi ya mambo yanayohusiana na swala. Hivyo basi kwa leo sitozungumzia swala, ingawa mada hiyo ni ndefu na wakati mwingine tutakuwa tunakumbushana katika mada kama hizo. Kwa leo nimependelea kuzungumzia maana al-kufru, maana ya ukafiri. Kwa hivyo insha Allah, kutokamana na uchambuzi niliofanya na kupitia kusoma kwangu, nitaeleza kadiri ya uwezo ambao Allah amenipa kuchanganua maana al-kufru, maana ya ukafiri fi nadhariyati al-islam, katika mtazamo wa Kiislamu. Unajua kuna ukafiri, maana ya ukafiri katika mtazamo wa watu wengine, wana definition yao, wana maelezo yao kuhusu kafiri ni mtu gani. Na lizungumzia hivi kwa kuwa tumekuwa tukisikia kila mara kafiri, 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 kafiri. Wale ni makafiri, yule ni kafiri. Hii kafiri hii ma maana? Ukiangalia katika Qur'ani, kila baada ya ukurasa tatu, kila unapofungua kurasa za ndani ya Qur'ani, karatasi 4 5 kafiri, karatasi 4 5 6 kafiri, kafirun, kufar, kafir. Ndani ya Qur'ani pamejaa, limejaa neno kafir, kafiri, kafiri, makafiri, kana kwamba labda neno hili ni kwa Waislamu tu, na labda wasiokuwa Waislamu pia wangelitamani kuweza kujua kafiri ni mtu gani. Mbona wakati mwingine tunasikia baadhi ya Waislamu wanatuita sisi ni makafiri? Kwani hili neno kafiri maana yake ni nini? Ni tusi? Wajua siku hizi hata kuna Bible imewekwa katika mitandao, Play Store. Ukienda pale hizo Bible, yani siku hizi kumerahisishwa mambo mengi. Fanya uchambuzi kutafuta neno kafiri katika Bible. Kwa hiyo unapoingia katika Bible hile ambayo imo katika mtandao, unaandika lile neno unalolitafuta. Andika neno kafiri ili upate kujua neno hili limo ndani ya kitabu kile. Nilifanya hivyo mimi. Mbali na kwamba nilisoma kabla ya hapo, neno hili limejaa humo.
neno kathiri limo humo, haswa katika kitabu cha Nehemia. Nehemia katika sura ya tano mstari wa nane, yani natoa tu aya moja angalau tupate kujua pia neno kathiri, makathiri wamo ndani humo. Sasa hili tuweze kujua sasa kathiri ni nani. Katika kitabu cha Nehemia sura ya tano mstari wa nane, Nehemia akasema, nikawaambia, sisi kwa kadiri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi. Sisi kadiri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi kutoka kwa mikono ya makafiri waliouzwa kwa makafiri, waliouzwa kwa makafiri. Na nyinyi mnataka kuwauza ndugu zenu ili sisi tukawakomboe kwa kuwanunua tena. Wakanyamaza, wakashindwa la kusema. Mstari huu umeishia hapo. Waliouzwa kwa makafiri. Mbali na hivyo kuna aya nyingi tu. Kwa hivyo katika mtazamo wa Nehemia au Nehemia ni kwamba Wayahudi walikuwa wameuzwa. Tuliwahi kutaja historia hiyo. Mfalme Bukhtunnasir au Nebukadneza aliwachukua Wayahudi wakapelekwa Babiloni kule, Babel, katika utumwa kule. Kwa hivyo Nehemia anasema sisi tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu tukawakomboa ndugu zetu Wayahudi waliokuwa katika mikono ya makafiri. Kwa hivyo almuhimu, man huwa kafir wa ma huwa alkufur, kafiri ni nani na ukafiri ni upi? Ningelipenda fatilia kwa makini ili uondoke hapa ukijua, ala, kumbe kafiri ni mtu aliye na sifa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Katika mtazamo wa Wakristo ama wasiokuwa Waislamu, wao wanaeleza kafiri. Katika mtazamo wa Wakristo, kafiri ni yule mpinga Kristo, anayepinga Kristo, anayempinga Yesu, huyo ni kafiri. Kwa wale wasomi wanajua hilo. Kwa maana hiyo sisi Waislamu, sisi hatumpingi Kristo, Waislamu hatumpingi Yesu, tunamwamini. Na Muislamu yeyote anayempinga Yesu basi sio Muislamu. Ukimpinga mmoja katika manabii, kama vile tutaeleza ukafiri ni nini. Kwa hiyo katika mtazamo wao, wale wanaupinga Yesu ndiye kafiri. Ukienda katika mabudha, kila asiyemwamini budha ni kafiri. Kwa maana hiyo, wale wanaupinga budha kwa mtazamo wa mabudha ni makafiri, ambao ni sisi. Kwa hivyo sisi ni makafiri kwa mtazamo wa mabudha, kwa sababu nao wameeleza hivi. Tuache huko, sisi tuangalie Uislamu umeeleza kafiri ni nani. Kwa kila mmoja anakwepa kutotaka kuwa kafiri. Ingawa hilo neno kafir ni neno la Kiarabu, ni neno la Kiarabu. Sasa tuangalie neno kafir, atuangalie kilugha. Katika lugha neno kafiri ni nini? Tunaangalia kidini, istilahi. Kafiri ni mtu aliye na sifa hizi:
au ukafiri ni huu. Kwanza, jahadu rububiyyati llahi, jahadu rububiyyati llahi ni kupinga uungu wa Mungu. La kwanza hilo, kila anayepinga uungu wa Mungu ni kafiri. Ikiwa anapinga ya kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu katika ulimwengu huu, ni kafiri. Ya pili, jahadu nubuwati nabiyyi thabata nubuwatuhu fil Qur'ani. La pili ni kupinga unabii wa nabii ambaye imethibiti unabii wake ndani ya Qur'ani. Ni ile hali ya mtu kupinga nabii yeyote ambaye Allah ametaja kwamba ni nabii huyo, wewe ukapinga unabii wake, sio nabii, basi huo ni ukafiri. Ndio katika Qur'ani kumetajwa mitume wengi. Sisi Waislamu tumeambiwa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hakuna kutofautisha mitume wa Mungu, tukawa tunaamini baadhi na wengine hatuwaamini, ni makosa. Maadamu imethibitika ya kwamba walikuwa ni manabii, sio kwa kuwa hawa hatuwaamini ni manabii wa kidini fulani hatuwaamini. Kwa mfano, kuna nabii sifa yake imetajwa katika Qur'ani, lakini yeye mwenyewe hakutajwa. Habari yake imetajwa, lakini yeye mwenyewe hakutajwa. Kinahitajika uamini. Daniela, Hizkiala ni mitume hao, lakini Allah sema waqala lahu nabii, waqala lahu nabiyuhum, nabii wao akawaambia. Jina halikutajwa, lakini imetajwa nabii wao akawaambia. Samueli, Ezekia, wote ni mitume. Uzair, Ezra. Sasa sisi Waislamu tunaamini mitume wote, akiwemo Nabii Isa ambaye ni Yesu, tunamwamini. Ndio maana sisi Waislamu tumeruhusiwa kuwaoa hao Wakristo. Wao hawakuruhusiwa kuoa kwetu kwa kuwa wao hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa hawamwamini, basi hawaruhusiwi kuoa kwetu. Lakini sisi wanaume tumeruhusiwa kuoa kwao kwa sababu tunamwamini Yesu. Kwa hivyo, jahadu nubuwati nabiyyin thabata nubuwatuhu fil Qur'ani, kupinga unabii wa nabii ambaye Qur'ani imethibitisha unabii wake, huo ni ukafiri. Hilo la pili. La tatu, istikbar wa i'rab ma jaa bihi anillahi, ni ile hali ya kufanya kiburi na kukataa yaliyokuja kutoka kwa Mungu, huo ni ukafiri. Ile hali ya wewe kufanya kibri na kuyakataa yale ya Mungu, basi wewe moja kwa moja, hata kama wajiita Muislamu, tena mima chochote kile ambacho Allah alikuja na, hata kama ni kimoja, wewe ukakikataa ukakipa mgongo, basi wewe ni kafiri. Wajua Ibilisi yeye hakukataa uungu wa Mungu. Ibilisi anamwamini Mungu, lakini lilomfanya yeye kuwa kafiri Ibilisi ni hili la tatu. Anaamini uwepo wa mitume wote ya kwamba ni wa Mungu, lakini hili la kufanya kiburi kwa maagizo ya Mungu, anaambiwa sujudu, anakataa.
Kule kufanya kiburi kwa yale ya Mungu yanakuingiza wewe katika ukafiri. Na leo labda wapo wengi, mtu Muislamu anambia swali staki. Unaona hapo? Swali staki, swali lijini mwende peponi staki. Fanya hivi la kheri la Mungu aliloamrisha, siwezi, sitaki. Hata kama umevaa kofia ya Kiislamu labda kanzu, lakini ukatamka neno hilo i'rab, ukakipa kisogo neno la Mungu ukalikataa, basi moja kwa moja wewe ushakuwa kafiri. Kwa hivyo panawezekana Muislamu, sijui tumuita Muislamu, anaendelea kuswali lakini ukikataa agizo moja la Allah alilolitoa ukaenda kinyume, basi wewe ushakuwa kafiri. Lengine shak fi wujudi llahi, au mima jaa anillahi, ni ile hali ya kuwa na shaka, eti kujiweka katika njia panda, ni ile hali ya kuwa na shaka ya uwepo wa Mungu, au shaka na mafundisho ya Mungu. Sijui Mungu yupo, sijui hayupo, ukajitia hapo. Kuna yule kwamba Mungu hayupo, yule wa kwanza. Alafu huyu amejitia njia panda. Hiyo Waswahili walisema muamini Mungu ukamkose kuliko ukampate, ukataye ukampate. Sasa wengine wamejitia njia panda, mimi sijui Mungu yupo, sijui hayupo. Bali na hilo pia kutilia shaka yale ya Mungu, sijui hii Qur'ani ni kweli au ya uongo, sijui iliingizwa mikono ya watu, ukashukushuku. Fa anta kafir wa hadha huwa al-kufr, wewe unakuwa ni kafiri na huo ndio ukafiri. Lengine al-istihza, al-istihza bi ahli ad-din wa ad-din wa mimma jaa anillahi, ni ile hali ya kufanya mzaha na kejeli juu ya watu walioshikamana na dini, na dini na lolote ambalo Mungu alileta, we ukalifanyia mzaha mzaha, kichekesho chekesho fulani hivi, basi wewe moja kwa moja ushakuwa kafiri. Yaani ukifanyia dhihaka, mchezo mchezo, kejeli kejeli, watu walishikamana na dini ukawafanyia kejeli, mafundisho ya dini ukayafanyia dhihaka na vichekesho, ukataka uswali ili uchukuliwe na clip kuswali ukichekesha chekesha watu, kufunga ili uchekeshe watu, mejaa sana kule Tanzania. Jua leo watu uchukua ujirikoni wakirusha mtandao kutafuta followers wengi. Sasa wamegundua ili kupata wafuatiliaji wengi ni utengeze vitu vya vichekesho chekesho hivi. Sasa wengine wakafika mpaka kutengeza vitu vya kidini. Ikifika wakati wa Ramadhani, mtaziona hizo klipu zinarushwa sana, audio na klipu pia za video zaleta pale ili watu wacheke, lakini ukiangalia ni dini hivi. Au kuwakejeli watu walioshikamana na dini. Mtapata wengine wanapomwona mtu wa dini na ni Muislamu yeye, lakini anamkejeli yule aliyeshikamana na dini katika uvazi wake, kushikamana kwake kwa ibada. Na fulani wanakuona siku hizi waswali, kejeli hii. Au napata siku moja liko katika matatu hivi,
utingo mmoja huyu wa matatu akawa amesimamisha gari, ameona wanawake wa Kiislamu hivi wamevaa magubigubi, mwaenda mwaenda ingieni, lakini wanawake wale walikuwa hawaendi. Kwa hivyo alisimama na akaondoka bila kupata. Sasa ilipokuwa tu aenda, akawa anamwambia yule dereva, ah, wale makurabu hawaendi. Anaita makurabu kutokana ule uvazi wao, nikejeli. Kama ni Muislamu, yeye kashatoka katika Uislamu, anatakiwa atamke shahada. Yaani mambo ya dini yaache hivyo hivyo, fanya fanya mzaha kwingine, lakini ya dini ukifanya mzaha. Kuna baadhi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya masahaba walikuwa safiri, kisa maarufu, wanatembea waenda sehemu. Sasa katika barabara wakizungumza zungumza, yale mazungumzo yanayochangia safari kuwa fupi, kama kuchekesha chekeshana hivi, ikafikia baadhi yao wakawa wanawakejeli wenzao, wakawa wanawaambia wanawakejeli wale waliohifadhi Qur'ani, wakawa wanawaambia ma ra'aina mithla qurra'ina haula'i arghabu butuna wa ajbanu 'inda liqa'i al-adu, hatujawaona kama wasomi wa Qur'ani kama nyinyi, mnapenda kula sana, mna matumbo makubwa, lakini mbele ya vita mnatoroka waoga wakubwa nyinyi. Sasa wanawakejeli wale mahafidhi al-Qur'an. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapata Qur'ani imeteremshwa ya kuwakufurisha, ya kwamba waliosema maneno hayo washakuwa makafiri. Angalia tu katika surati Tauba, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, hakuna udhuru hapo. La ta'tadhir, hakuna kutoa udhuru, kwa sababu walipokuja wakapata aya zimeteremka juu yao, wakasema ya Rasulullah, ilikuwa ni mzaa tu, tunazungumza kuchekeshana ili kufikisha yale masafa ya mafupi. Allah akasema la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mshakufuru baada ya nyinyi mlikuwa mla imani. Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'una, waulize aya za Mwenyezi Mungu na mtume wake mlikuwa mkifanyia mzaha. La ta'tadhiru. Kwa hivyo utakapofanyia mzaha na kejeli, wapo wengi wallahi, yani masikitiko makubwa utapata, hata ni Waislamu, Muislamu anakejeli dini yake. Pata mwanamke wa Kiislamu anamuona mwenzake amejisira, hawa wa majilbabu hawa ndio wabaya zaidi. Kwa neno hilo yeye kashatoka katika Uislamu, eti akitoka hapo anaenda kuswali, hawa majilbabu. Hebu mimi siwezi kuvaa majilbabu haya, joto lote hili. Ukiangalia ni Muislamu. Kwa hivyo kwa neno hilo, kuna neno moja niliwahi kueleza hapa, mtoto mmoja amerudishwa mdogo hivi, amerudishwa nyumbani, hakuvaa jilbabu. Sasa yule mtoto mdogo kama amerudi kwa mama yake, sasa yule mama, yule mtoto anamwambia mama, nimefukuzwa, sijavaa jilbabu. Sasa ikasadifiana mimi nilikuwa napita, na yule mama ndio anamjibu sasa yule mtoto mdogo, nani amekufukuza? Ustadhi fulani, mwambie, kamwambie uanswari wake haupeleke huko, uanswari wake haupeleke huko, toka nenda, kamwambie uanswari wake haupeleke huko. Sasa ukiangalia Muislamu, kwa hiyo al-istihza, kufanya mzaha,
la kejeli la mambo yanayohusiana na dini. Sio hawa kufuga fuga madevu hawa, hawa kukata kata vikanzu hawa, ni kejeli hiyo, ila kutoa katika dini kwa mujibu wa Qur'ani na ni ukafiri huo. Allah sema kad kafartu, kwa kutamka maneno hayo mshakuwa kafiri. Lengine mukhada'atullah, ni kumkhadaa Mungu, kumdanganya Mungu. Allah hadanganyiki, lakini kuna watu hujaribu kutaka kumdanganya Mungu. Allah sema katika Qur'ani, yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanajaribu kumkhadaa Mungu na kuwadanganya walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yashkurun, lakini hawamdanganyi isipokuwa wanazidanganya nafsi zao, ambao ndio hao wanafiki. Anayedhihirisha kwamba ni Muislamu kumbe ndani anaficha ukafiri, hao pia wanaingia katika kundi la makafiri. Hadhihi hiya sifat al-kufar, hizi ndizo alama za ukafiri, na hiyo ndio maana ya ukafiri. Kwa hivyo ukipatikana na moja katika hilo, we unawajibika kuwa kuitwa kafiri, hayo tuliyoyataja. Kwa yule amesikiza kwa makini, amefahamu maana ya al-kufru. Tuje anwaul kufari, sampuli za makafiri. Hao makafiri wameganyika vigawanyo vinne. Nasema nazungumzia katika mtazamo wa Kiislamu, makafiri ni kina nani? Haya, makafiri wameganyika vigawanyo vinne. Sasa tutaanza kuchambua kigawanyo cha kwanza. Wajua makafiri sio gora moja, lazima tuwachanganue, lazima. Wajua wapo watu wao wanamwamini Mungu kila Mungu ka Mungu wamemweka Mungu mbele, lakini sio Uislamu. Na kuna wale wanaupiga kabisa hakuna Mungu. Sasa lazima, ingawa wote ni makafiri, lakini tuwaeke katika daraja daraja. Sasa kundi la kwanza, kundi la kwanza, man lam yablughuhum da'watu al-islamiyya, ni wale makafiri ambao Uislamu haujawafikia, Uislamu haujawafikia. Imma libu'di diyarihim 'anil islam, labda ni kwa sababu sehemu wanazoishi ziko mbali, ziko mbali na Uislamu. Au lam yasma'u shay'an 'anil islam, au hawajawahi kusikia chochote kabisa kuhusu Uislamu, hajawahi hata siku moja, kutokana na mazingira anayoishi. Zipo sehemu Uislamu haujawahi kufika na watu wanaoishi kule hawajawahi kusikia chochote kuhusu Uislamu. Licha na utandawazi uliopo, lakini Uislamu haujafika. Na wajua sisi Uislamu tuna changamoto sasa. Tatizo tulilonalo hivi sasa, kila Muislamu amebaki na Uislamu wake, amebaki na alishakuwa Muislamu tosha, ni swali ni funga ni subiri kwenda peponi, la kumfikishia mwingine halinihusu hilo, maadamu alishakuwa Muislamu. Masahaba wangelikuwa hivyo, wewe hapa likoni hungelikuwa Muislamu. Umekuwa Muislamu kwa juhudi za masahaba.
lakini sijui tatizo liko wapi. Leo umekuwa Muislamu, umebaki hivyo hivyo, yani ufikishi Uislamu wako kwa mwenzako. Kwa hiyo tumekuwa choyo. Kwa nini? Tutalibainisha baadaye katika vikundi vya makafiri wengine, sababu leo yuko Muislamu anatembea na John pamoja, wanakula naye, wanafanya kazi pamoja, wanaishi pamoja vizuri, wanatembea pamoja, cheka pamoja, lakini jambo hata kufikishia Uislamu. Unajua wewe hujaambiwa lazima awe Muislamu. Ah, dini ya Kiislamu inasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Usimlazimishe mtu kuingia katika dini, lazima la akula, lakini kumfikishia. Sasa hidaya kuongoka kunatoka kwa Mungu, wewe mfikishie kisha mwachie Mungu, ndiye atakaye muongoza kama ataingia katika dini au hatoingia, lakini kumlazimisha hakunapo. Sasa leo tutakuja eleza maafa ya mtu asiyemfikishia mwenzake na wanaishi pamoja, fanya kazi pamoja. Tuliwahi kusimulia kisa, tulisimuliwa na mwalimu wetu mmoja. Bwana mmoja alikuwa akifanya kazi na mwenzake Sudani kule katika kampuni moja. Huyu mmoja ni Muislamu na huyu mwingine si Muislamu, lakini wanaishi katika bweni moja, rumu moja, katika wameajiriwa na kampuni, kwa hivyo wamepewa chumba, wanaishi pamoja. Kwa hivyo Muislamu ikifika wakati wa swala anatawadha, anaswali, mwenzake anakaa pale na muangalia, na yule Muislamu hajihusishi na kumwelezea kuhusu Uislamu wala kidogo, yeye anaangalia lake tu. Huenda labda huyu bwana alitamani kutaka kujua, lakini hakuweza kuuliza, na huyu naye hakuweza kumfahamisha kuhusu Uislamu. Baadaye contract ilipoisha wakaachana. Yule bwana kwao ni Sudani, yule ambaye si Muislamu, na yule mwingine kwao ni nchi nyingine. Huyu Muislamu asimulia ya kwamba baada ya kurudi kwao, siku moja alikuwa amelala, akaota yuko kando kando mwa ziwa la moto, bahari ya moto. Ndani ya ziwa lile mlikuwemo na watu wakiugua huko, la kelele alizisikia huko, akaona malaika huko wakiwa wameshika chuma za moto mfano wa reki zenye ncha kali. Wale waliokuwa katika ziwa lile la moto wakiadhibiwa na kiteseka, wakipiga kelele, walikuwa wakizamishwa huko. Kila wanapoinuka kutoka humo ndani, wanainua vichwa, malaika waliwadunga na kwa chuma zile za moto katika tosi zao na kuwarudisha humo. Kila wanapoinuka malaika waliwapiga. Basi asema, mimi nilikuwa kando huku nikiangalia mateso wanayoyapata watu waliomo. Kwa bahati mbaya au nzuri, katika hali ya kuinua vichwa, wale waliokuwa ndani ya ziwa lile likamuona yule rafiki wangu tuliyokuwa tukifanya naye kazi, naye ikawa ametoka ndani ya ziwa, anainua kichwa, akapigwa rungu la moto, akarudi ndani, akazama, akainuka tena. Kwa bahati mbaya akaliona, akawa anawaambia wale malaika, yule pia. Malaika wakageuka, nao walikuwa wanatisha, wakawa wananiandama sasa, wananifuata. Likatoroka, wakaja kwa kasi, walipokaribia kunishika
likabuburuka, mara tahamaki, kumbe liko juu ya kitanda, jasho likawa litoka na tetema. Ndoto hii ilinigofya sana, ikabidi awaendee wale limogofesha, ikabidi awaendee wale mashehe kuwauliza. Mashehe wakamwambia, ikiwezekana fanya bidii uende Sudani ukamtafute huyo bwana, ukamlinganie japo waingie katika dini, asije siku ya kiyama akakushtaki kwamba hukumfikishia Uislamu. Kwa hivyo yule bwana ikabidi akafanya bidii akarudi kule. Naye alikuwa anajua ile nyumba, alipofika pale anaulizia, bana nilikuwa namtaka mtu fulani, kambiwa alikufa juzi. Alikufa huyo bwana unayemuuliza alikufa juzi, ungelikuja kabla ya juzi ungelipata, lakini alikushakufa huyo. Yule bwana ikabidi asikitike mno. Kisa hichi nimekileta haswa kwa wewe Muislamu unayeishi na fulani na fulani. Wewe unaona haya, bana naona haya mimi sijui nianzie wapi, yani hata ajabu basi, hata huyo asiyekuwa Muislamu ataka kusilimu, utapata na tafuta shekhe, twende kwa ustadhi hivi ukasilimishwa. Kwa hiyo maustadhi ndio wapate thawabu za kusilimisha. Wajua unapomsilimisha mtu thawabu unazozipata, kila ibada atakayokuwa anaifanya huyo, wewe uliyemsilimisha unapata fungu katika hilo. Yeye akipata 10 wewe unapata 10. Sasa hizo wengine wasitaki wawaletee mashekhe. Kwani kusilimisha ni vipi? Si kutamka shahada basi? Kwani wewe Muislamu hujui kutamka shahada? Mtamkishe shahada, alafu hiyo process ya mambo mengine mlete kwa ustadhi, huyu mbeleta takasome taka hivi na hivi, apate cheti cha kusilimu, mambo kama hayo mengine. Lakini yataka kusilimu, asubiri bana, sina nafasi, yule shekhe apatikane, ataba limengi ya kuzungumziwa. Hebu turudi huku, kuna sehemu Uislamu haujawahi kufika. Angalia, nitazitaja hizo sehemu baadhi, lakini wacha nizungumzie hili swala la ufikishaji. Zamani nilipokuwa tunafundishwa somo la historia ya Uislamu Kenya, tulipokuwa jamia kulikuweko na somo, kitabu kabisa, Tarehe Muslimu Kenya, Muslimi Kenya, historia ya Uislamu Kenya, historia ya Uislamu Kenya. Tulipokuwa tusoma somo hilo, ambapo baadaye wanafunzi walipewa kila mmoja afanye research yake ya Uislamu katika nchi mbalimbali, mimi nikapewa nifanye research ya Uislamu Mozambique, nipeleke hiyo research, ambapo niligundua kumbe hiyo Mozambique hiyo, kumbe hilo jina hilo ni jina la mtawala wa Kiislamu, ni jina la mtawala wa Kiislamu, alikuwa anaitwa Musa ibn Biki. Musa ibn Biki anaitwa Mozambique, Musa ibn Biki, ambaye ndio muasisi wa Mozambique. Unajua ukoloni ulipokuja ulikuwa unatoa sura za Kiislamu, unatoa ili isije kafahamika Uislamu ndio uliotangulia. Wajua ingelikuwa sahihi, Kiswahili kinaandikwa kwa Kiarabu, shule zingelikuwa zinafundisha Kiswahili kwa herufi za Arabic, Kiarabu. Lakini ukoloni ulipokuja
ukafutilia mbali herufi za Kiarabu ukaweka herufi za Kilatini ABC. Lakini mwanzo wakazi walikuwa wakiandika Kiswahili kwa herufi za Kiarabu, Kiswahili kwa herufi za Kiarabu. Ukoloni ulipokuja ukafutilia mbali, hisi ni kutangaza Uislamu, kukaekwa Kilatini. Kwa hivyo sasa maskuli watu waandika Kilatini, lakini ilikuwa ni Kiarabu. Sasa tulipokuwa twasoma historia ya Uislamu Kenya, ikapatikana kumbe Uislamu ndio uliotangulia Kenya kabla ya Ukristo Kenya. Hiyo ni historia ambayo haipingikiki. Anayepinga hakusoma historia. Dini ya kwanza Kenya ilikuwa ni dini ya Kiislamu. Sasa pakawepo na swali tuliloulizwa, ni kwa nini ikiwa Uislamu ndio uliotangulia hapa, ni kwa nini sasa tukiangalia asilimia ya Waislamu na Wakristo, mbona Wakristo ni wengi ikilinganishwa na Waislamu? Mbona Waislamu ni kidogo na Wakristo ni wengi? Kwa nini wakati Waislamu ndio waliotangulia hapa? Tukaambiwa tufanye research. Ikiwa ndio dini ilitangulia, inahitajika Kenya ndio Waislamu wako wengi. Lakini ukiangalia asilimia 85.8 ni Wakristo. Asilimia 85.8 katika sensa ya 2019. Hivi sasa hii inaeleza asilimia 85.8 ni sensa iliyofanywa mwaka wa 2019. Asilimia 85.8. Alafu asilimia 30 kitu au 20 kitu ndio Uislamu. Sasa mbona hii ni asilimia kubwa na hii ya kwa nini? Na kwani Ukristo uliingia lini hapa Kenya? Ikabidi tuanze kusoma historia hiyo. Wajua zamani Uislamu ndio ulikuwa ukitawala maeneo mengi. Kuna nchi moja nadhani mwaifahamu, Portugal, Portugal kwa Kiarabu, Portugal, Ureno. Portugal Wareno kule, ukisoma historia katika mwaka wa 1497, 1497, kule Ureno palikuwepo na mfalme anaitwa Manuel al-Awwal. Manuel al-Awwal, Manuel wa kwanza. Sasa Manuel wa kwanza alikuwa anatafuta njia za kukwepa ushuru wa kutozwa ushuru na utawala wa Kiislamu, kwa sababu utawala Uislamu ulikuwa unatawala. Unapotaka kufanya biashara yako kuingia, lazima utoe ushuru, na ushuru ulikuwa mkubwa. Sasa Manuel al-Awwal akamteua bwana mmoja atafute njia ya kukwepa, ya kufanya biashara lakini ya kukwepa mkono wa utawala wa Kiislamu. Akachaguliwa bwana mmoja anaitwa Vasco da Gama. Vasco da Gama kwa Kiarabu, ambaye alikuwa ni Mkatholiki. Ikabidi Vasco da Gama aanze kutafuta barabara ya baharini, asipite katika barabara za nchi kavu, kwani huko atatozwa ushuru na Waislamu. Sasa
mfalme akamwamuru ajaribu kutafuta njia ya baharini, lakini atumie nembo ya alama ya kidini ya Kikristo, kama yeye si mtu anayetafuta vita, ni ahlu tabshir, missionary, wanakuja kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo. Ilikuwa ni mwaka huo wa 1497, Vasco da Gama akaondoka Ureno, Portugal kule, nchi iliyopakana na Hispania. Akaondoka na meli nne zilizokuwa na bendera ya msalaba na pia zina madafia, midomo ya makombora mbele, akiwa amebeba bidhaa, lakini nia yake ni utafiti wa barabara ya baharini. Kwa hiyo akaondoka huko akisafiri akipitia bahari Hindi mpaka akafika pwani ya kusini mwa Afrika, South Africa, Cape Town kule chini, ambapo kule ni Kuba au inaitwa Kuba au rasi ya matarajio mema, rasu rajau salih, rasi ya matarajio mema. Katika ncha kule chini, ukiangalia katika ramani ya Afrika kule chini kuna ncha, ile ncha inaitwa rasu rajau salih, rasi ya matarajio mema, Cape Good Hope. Akapita kule chini, akaja akiwa na marekebu zile nne, akafika Mozambiki. Pale akapata pana utawala wa Kiislamu, naye ukisoma historia akajifanya kwamba ni Muislamu na akaweza kukutana na sultani wa pale, lakini naye hakuwa na zawadi ya kumpa sultani, jambo ambalo lilipelekea wao kujulikana kwamba si Waislamu. Kwa vita vikazuka, Vasco da Gama akaanzisha vita, hakukubaliwa pale. Kwa hiyo akaondoka na huku akirusha makombora katika nchi hiyo ya Mozambiki, akarusha makombora yaliyovunja misikiti mingi. Kuna mambo mengi Vasco da Gama aliharibu, ukisoma historia alivunja misikiti 300 na kuharibu mingi alipokuwa anaondoka. Kwa hivyo hakukubaliwa pale, lakini naye kipindi kile alipofika Mozambiki alisema kauli yake mashuhuri, hivi sasa tumewatia Uislamu kitanzi, kamba ya kuoli imebaki kukaza. Akaondoka Mozambiki akaelekea sehemu inaitwa Kilwa ambapo iko Tanzania huko. Alipofika kule, huko nako akafanya vita vikubwa, akaua watu, akavuja misikiti, hakukubalika huko. Akaondoka akaja Mombasa, akapata sultani wa Mombasa, naye pia hakukubaliwa hapo, analeta Ureno hapo. Vita kati ya Vasco da Gama na wenyeji wa hapa na sultani hakukubaliwa, wakapigana vita, akaondoka akaenda Malindi. Kule Malindi kulikuweko na sultani ambaye alikuwa hasikizani na sultani wa hapa Mombasa. Alipofika kule akajenga ule mnara uliopo huko Vasco da Gama, kisha baadaye akawa amejua njia, kisha akaondoka akaenda bara Hindi, huko akapatwa na malaria akafa. Sasa huyu ndiye Mkristo wa kwanza, lakini naye hakufanikiwa
yani Wareno wa kwanza hawakufanikiwa pakubwa kuleta athari ya Ukristo. Kisha baada ya hapo, mwaka wa 1844, 1844 ndio Ukristo sasa unaletwa. Wabishanari wakaja. Bishanari ni katika neno bishi ni waliotumwa, katika Kiarabu wanaitwa tabshiriuna, wenye bishara, wanaleta habari njema. Kuna kikosi kilitengenezwa cha Wakristo, kazi yao ni kuja. Missionary wakaja wa madhehebu ya Protestant. Wa Protestant ndio wa kwanza kuleta Ukristo Kenya. Wakatholiki ndio hao wasikaba, lakini hawakupata nafasi. Protestant ndio maana hata ukifanya sensa kati ya mataifa ya Kikristo utapata Protestanti ndio wengi kuliko Katoliki, Anglikana, Orthodox. Wao wakafikisha katika mwaka huo 1844, wakaja kwa malengo haya: kujenga maskuli, makanisa, hospitali na kutoa huduma na kuleta uchumi katika nchi. Hayo ndio wamishonari walikuwa wakifanya. Walileta hayo mambo, kujenga skuli. Kwa hiyo utaona maskuli St. Kevin, St. Maria, St. Thomas. Hizi St. ni Al-Qadis, mtakatifu. Wakaanzisha mchakato ule, wakaja na dawa, wanafanya dawa sasa kuwaingiza watu katika Ukristo. Lakini sasa wale Waarabu tatizo ni hapa, wale Waarabu waliokuja Kenya kumbe hawakuja kidawa. Hilo ndio tatizo, na hii ndio ilichangia Uislamu kutopata nguvu kuendelea. Yani wale wenyeji wa hapa hawakulenganiwa kuingia katika dini ya Kiislamu, waliathirika na tamaduni za hao Waarabu, wakajikuta wengine wanaingia katika Uislamu, wengine wameolewa na hao Waarabu. Lakini Waarabu waliofika, walifika kibiashara. Wahindi walikuja kibiashara, Waarabu walikuja kibiashara, wamishonari wao walikuja kulegania watu waingie katika Ukristo. Kwa Waarabu wao wapambana na biashara ya kununua watumwa, kuuza, kufanya hivi, kufanya, hawakufanya dawa. Hili ndio tatizo, na hii ndio sababu ya Uislamu kucheli, licha ya kwamba ulifika mapema, lakini uko nyuma katika hali ya wingi, sababu hawakufanya dawa. Lakini ingelikuwa lengo lao wamekuja kuleta dawa, leo karibia Kenya nzima ingekuwa ni Uislamu. Lakini walikuja kimalengo. Huu ndio utafiti ulionyesha hivi. Sasa wenzetu wanafikisha kila uchao, kila wakati, ndio maana wanapigania kufanywe sensa. Hii sensa inachangia pakubwa kuweza kujua sasa tumefikia wapi sisi na Waislamu, sasa imefikia wapi. Wataka kujua hivi, sababu Allah anasema wanatoa pesa zao, wanafanya kila mbili ili kueleza itikadi zao. Lakini Uislamu tumebaki na Uislamu wetu. Likina nani hao? Je, kuna kikundi kinatoka kufikisha? Mimi ninaweza nikasema kuna kama hichi kikundi cha Islamic Debate, debate ya kati ya Wakristo na Waislamu. Naweza nikasema ingawa ndani kuna ulafi na ulaghai, lakini kidogo. Sababu limepata watu kadhaa wamewahi kuja kwangu, sasa mimi nilislimu kupitia kwa debate fulani, nilienda sehemu kasikiza, kaona hizi debate zimechangia pakubwa, ingawa zina kasoro zake. Hiyo dawa wanaifanya ina kasoro yake, lakini
imechangia pakubwa, wanafikisha. Lakini wewe umetoa mchango gani? Jiulize, wewe umetoa mchango gani katika hii dini? Maswahaba walipigana mpaka wakafa, wengine wakapata na majeraha, wengine makaburi ya maswahaba yametawanyika. Kuna swahaba alikufa Libya, wengine wako Misri. Walikuwa watafuta nini? Uislamu kufikie. Lakini wewe baada ya kwamba umekuwa Muislamu, tumebaki hapa. Sasa kuna maeneo mpaka wa leo Uislamu haujawahi kufika, kwa sababu miji ile iko mbali. Kwa mfano, Amerika ya Kusini, kule Amerika ya Kusini kuna msitu unaitwa Amazon Forest. Huu ndio msitu mkubwa duniani, na wanasayansi wasema huo ndio kama pafu la kupumulia kwa dunia. Yaani ardhi inapumua kwa hapo kutokana na oxygen iliyoko. Ndio msitu mkubwa ambao uko sehemu ya Brazil. 60% ya msitu ule uko Brazil na Colombia na nchi nyinginezo. Sasa ndani ya msitu ule kuna makabila kati ya 400 na 500. Makabila yale, wale wanaofanya utafiti wasema ni makabila yaliyo nje ya dunia, yakubali, hawajui mambo ya dunia. Hata maeneo mengine watu hawajawahi kufika kule, watu wa kawaida hawajui kitu kinaitwa gari wala sijui lili wala hawajui chochote. Maisha yao ni kama maisha ya wanyama. Kuna mtafiti mmoja, ripota wa Al Jazeera, alifanya matembezi kule, na kufika kule ni kazi kufika kule, aende na ndege ashuke pande mtubi atafute tena. Yale kufika haya maeneo ni mbali sana. Akafika huko ndani ya msitu, akakutana na kabila laitwa Matisisi. Matisisi kwa mara ya kwanza, wao wako uchi, kabila lile halina nguo, lakini walifanya kila namna wakaanza kuzoeana. Sasa huyu ripota asimulia, kwa sababu alienda na kamera akichukua, hata mimi nilikuwa nafuatilia kwa karibu. Wana tamaduni yani za kushangaza. Wao hawaziki. Mtu anapokufa katika jamii yao hawaziki. Na badala yake ile maiti inaletwa, nyinyi wana familia mnaizunguka ile maiti. Kila mmoja ana kisu chake cha jiwe, unakata nyama maiti ukila, mlamla maiti wenu mpaka aishe abaki mifupa. Na pia inatakiwa wakati mnapomla, kila mmoja alie, sio unakula kwa raha, unalia na huku unasikitika, unakula na huku unasikitika, unalia. Mnakula mkilia mpaka mnamaliza. Hivyo ndivyo wanavyozika wafu wao, watoto kwa wanawake, wanaume wote. Usika pale unakata ukila na huku unalia, unakata ukila na huku unalia mpaka inabaki skeleton, mifupa. Watu wanaishi maisha hayo. Uislamu haujafika huko katika msitu wa Amazon. Kuna makabila mengi, Huludul Ahmar, Wahidi wekundu, na wa Brazil wale wakali wako humo ndani, hawajui chochote kuhusu Uislamu. Toka huko
lenda mashariki mwa bara Hindi, kuna kisiwa kinaitwa Island Sentinel. Island Sentinel, hii Sentinel iko mashariki